Habari za jioni wapenzi watazamaji wa Kivu Live TV. Kwa majina naitwa Simba Lambert, sasa mnavyojua, na niko hapa kwa sababu ya kunukuu ama ya kuongea ama ya kufanya mjadala wa mazungumzo kuhusiana na nchi yetu, vile wa mazungumzo kuhusiana na siasa yetu kwa ujumla, ambayo inaendelea kuzohofika ama inaendelea kuwa kubwa zaidi katika nchi ya Kongo. Kiupande mwingine kuna wale ambao wanaona inazoofika, na kiupande wengine kuna wale ambao wanaona iko kubwa zaidi. Tutaongelea upande mbili tofauti na kuongelea kuhusiana na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Kuna kitu ameshangaza dunia na kukiposti kwenye mtandao wake wa X. Ni kitu ambacho kila mtu alipata mshtuko na kujiuliza ni kwa nini hichi kitu kinafanyikiwa hivi. Acha ni wape tarehe ya leo. Ni tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026 na tuko Uvira, majira ya saa 12 na dakika 1 ndio inawasili saa hizi. Ni majira ambayo tunawapatia habari na kunukuu mataarifa mbalimbali za hapa mjini Uvira, mjini Kongo, nchini Kongo na nchi tofauti za kimataifa. Na mimi naanza na habari ya kimataifa ambayo ni habari ya Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa. Pale Paris jana alitoa kauli ambayo ilifanya watu wote kwenye mtandao wa X inayoitwa Twitter ya zamani, watu wote walishangaa na kujiuliza ni kwa nini rais huyo Emmanuel Macron ameongea hivyo. Amesema kuwa anataka kupunguza idadi za kinga kwa kingono. Nikiongelea kinga naongelea condom. Anataka kupunguza matumizi yake katika nchi ya Ufaransa, maana katika nchi ya Ufaransa hizi hakuna watu wengi. Sasa watu wanapotumia matumizi ya kinga kungambo ya tendo la ndoa, ama wanapotumia kondomu kufanya tendo la ndoa, inakuwa inawapunguzia mambo mengi sana kuhusiana na watoto na kuhusiana na watu katika mji ama katika bara la Ulaya. Emmanuel Macron akuishia hapo, bali aliongea akasema kuwa watu kwa nini wanaendelea kutumia kinga na kutumia dawa za kulinda uzazi ama za kupeperusha uzazi ama uzazi wa majira, wakati Ufaransa ama barani Ulaya wana haja ya watu ambao wataongezeka. Kesho wanaweza kupigania nchi, na kesho wanaweza kuwa marais, kesho wanaweza kuwa hawa, lakini wale watoto unakamata unawatia kwenye mfuko na kuwatupa chooni. Wale watoto unawatia kwenye zile dawa ambazo wanazokunywa, na ni dawa ambazo zinatumika kwa masaa 72. Nikisema masaa 72 na kuwa ni masaa 3 septandezer, na kuna zile ambazo zinatumika masaa 24 inakuwa ni 24 siku moja, na za masaa 72 ni siku 3. Zinatumika kwa kuvunja zile mbegu za mwanaume ili mwanamke asipati uzazi. Emmanuel Macron ameendelea kuligusia sana ili swala na kusema hataki ili swala liendelee katika nchi yake, hataki ili swala liendelee katika bara la Ulaya, kwa sababu ni zidi kabisa ya kwenda napunguza idadi ya watoto. Walikuwa wanategemea watoto hawa, lakini hivi wanaanza kupata watoto wadogo. Na vile katika bara la Ulaya sana hususan kabisa katika nchi ya Ufaransa, watu tena sio wengi, na inabidi wa mama ama dada zetu waendelee kuproduce watoto wengi ili kesho kutwa idadi ya watu ipate kuongezeka. Hiyo ni maneno ya Emmanuel Macron kwenye mtandao wake wa X, ndio ameposti hizo habari. Tunaenda kwetu Ituri. Gavana wa Ituri wa kijeshi alipokelewa na mtu muhimu sana, ama alipokea mtu muhimu sana pale Ituri, na yote ilikuwa ni kwa sababu ya kulinda amani na kujenga amani ya kudumu na kutoa siasa feki ambazo zinazoendelea katika mto wa Ituri. Vile nitakugusia habari ya rais wa nchi ambaye anaitwa Felix Tshisekedi Antoine Chilombo Fachibeto. Alikuwa Kasai Kananga, na waza nilitia habari zake hapa nyuma za kuonesha jinsi gani alitoka Kananga, na watu waligombana kwa pesa sana masusani hawa wazee ambao wana pesa zao, ama ni wankuu wa nchi. Nikisema wankuu na kuwa nasema wale wa chef de village walikuwa biko pale, so baligombania pesa. Lakini hile sio habari ambayo tunastahili tuitrandishe sana. Tutrandishe habari ambayo rais wa Kongo alikuwa pale Kananga na kufanya uzinduzi rasmi wa shule kuu ya vijana pale Kananga, ya pale Katana
alikuwa pale Katana na akafanya uzinduzi rasmi wa shule, na alipoenda kuna maneno haswa aliongea, na kuna hadi haswa aliwezaga haidi watu wa Kongo, na zile hadi rais Ngoi amemuuliza maswali tofauti katika ule mtathara wake, na nitauweka kwa sababu ya wewe ama mimi kupata kuelewa zaidi nini haswa alikuwa anakiongelea. Acha nikutilie video ambayo itakufanya uelewe zaidi ile habari ambayo rais aliongea pale. Karibu na kuendelea kutufuatilia kwa Kivu Live. Très respectueusement, nous invitons son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, à procéder à l'inauguration des nouvelles infrastructures de l'Université de Canada. Na imani ulifuata mwanzo hadi mwisho wa huyo mtathari wa habari kutoka Katana kwa Rais Felix Tshisekedi Chilombo alivyotembea ziara yake pale Katana na kufanya vitu vyake kufanya uzinduzi wa shule kuu ya Katana na kuiacha huru ipate kuendeleza kazi zake. Acha niguse mjini Kinshasa, msemaji mkubwa wa rais ambaye anaitwa Patrick Muyaya, kuna maneno haswa ameongea, na yote ni kuhusiana na hali ambayo inaendelea ya kivita na hali ya kisiasa ambayo inaendelea. Na hapo alisema kwa sababu ya mtu mhusika ambaye alikuwa ni mbunge wa Rwanda, na nitaweka video fupi sana upate kumsikia msemaji wa taifa nini haswa alikuwa anataka kuzungumzia kuhusiana na huyo mbunge wa Rwanda. Deuxième volet de sa note portait sur notre stratégie diplomatique et enjeux liés à l'élection à la tête de l'Organisation internationale de la francophonie. Au regard des échéances du 15 juin 2026 pour les dépôts de candidatures, de novembre 2026 pour l'élection du secrétaire général de cette organisation, il a passé en revue les actions engagées jusque-là et celles en perspective, tout en formulant des recommandations pertinentes visant à permettre à notre pays d'assumer pleinement son leadership au sein de cette organisation, donc la francophonie. Ainsi donc, la République démocratique du Congo présentera un candidat au poste de secrétaire général de l'Organisation internationale de la francophonie. Asante sana na tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia, na wazo umesikia ziara ambayo ya msemaji wa taifa Patrick Muyaya aliyoongea pale kwenye umati wa watu na kwenye television kubwa ya taifa ya RTNC. Maneno haswa aliongea ilikuwa ni maneno ambayo iligusa na maneno ambayo iliongea bila hata yeye kumalizia maneno yake, na nitagusia maneno ya Bwana Corneille Nangaa ambaye ni mratibu wa kundi la kisiasa ama ni mratibu wa kundi
waasi wa M23 ambayo inashirikiana na nchi ya Rwanda vile vile na nchi ya Uganda. Kuna maneno fulani ameongea amazing ambayo iligusa watu na kujiuliza kwa nini Corneille Nangaa anagusia haya maneno na kuna nini hasa imetuma agusie haya maneno. Mimi sitokuwa mwingi wa ziara, hacha nikuwekee maneno ya Corneille Nangaa ili upate kumsikia na upate kumsikiliza kwa ukini zaidi ili tupate kuelewa kabla sijaongea maneno ya utafaruki. Hili tuendelee na habari zetu za leo jioni. Life c'est au fait. C'est juste par la crainte de faire ce qu'ils font, c'est pourquoi ils se taisent encore. Mais la révolution est en marche. La révolution avance. Aujourd'hui, il n'y a aucun Congolais. Tout Congolais. Asante mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia TV yako, TV yetu, TV ya watu wote, afu TV pendwa sana kwako. Acha nikugusie habari ya Sange, maeneo ya Kabunambo. Jana ama leo jioni ama leo asubuhi na saa 6 niliwaambia kuwa Kabunambo kuliamkia mapigano makali sana na kati ya waasi wa M23 ambao wanashirikiana na nchi ya Rwanda na Uganda na majeshi ya FARDC wakishirikiana na wazalendo waliendelea kupigana kwa vita kali sana pale Kabunambo na kusukuma majeshi ya M23 mpaka Sange. Na Sange vile vile waliamkia hii leo kuamkia katika mapigano na ndio walishinda pale mpaka saizi wako napigana na waliwasukuma kabisa mpaka kufika sehemu ambapo waliwezaga zikia wale watu wa Sange. Tarehe ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2010 ama 12 hivi kama sijasaulika. Huko Sange walipoonja kwenye saizi mapigano inapamba moto kwa sababu wanawasogeza nyuma kule, wakizogeza wataenda Kabunambo, wataenda sio Kabunambo, wataenda Maluberizi, wataenda wapi na kuendelea kurudi mpaka Kamanyola. Na wazalendo wameamua ama FARDC imeamua kusema haitaishia tu Kamanyola ama haitaishia tu Mivunge, lakini itaingia Bukavu na kuingia Goma. Tusichoki kusema kuna hatua fulani hivi ambayo General Autoproclamé William Yakutumba aliwahi kuongea na akasema kuwa yeye atafanya meeting yake mwezi kesho, yani itakuwa ni mwezi wa pili. Hajasema tarehe na akasema ataifanyia meeting yake katika mji wa Bukavu, na akasema vile vile mwezi ambao utafuata itakuwa ni mwezi wa 3 ama mwezi wa 4 atafanya meeting yake kwenye mji wa Goma. Ile ni ahadi ambayo alipatia watoto wa Kongo, ni ahadi ambayo alipatia watu wa Est, ni ahadi ambayo alipatia watu wa Nord Kivu na Sud Kivu, na akasema wote watakutana pale na kufanya kazi. Kumbuka kwa nini aliongea hivyo? Ni kwa sababu ya kuona waliungana mafande wote ama majenerali wote Autoproclamé wa kizalendo na kusema wanakuwa kitu kimoja. Kama gisi mliona saa 6 niliwatilia video ya kumuonesha General Autoproclamé Cheka Adui na mwenzake General na Mutaga Omari bana ungana na kulombana msamaha kusema ke bana kuwa watoto ya baba umoja mama umoja na hakuna kitu kingine kinapaswa endelea katikati yao. Inabidi sasa wafanye kazi ya inchi na wapate kuangalia gisi gani watagomboa miji tofauti ambayo inabanwa na M23, waasi wa M23, na vile vile na nchi ya Rwanda, vile vile na nchi ya Uganda wapate kuigomboa. Sasa ilisemekana kuwa gisi gani walivyojiunga FARDC, jeshi la taifa alikuwaweka mbali kabisa, akasema kwa gisi mmejiunga na mmejiamua kuwa watu moko, watu wa baba umoja, watu wa mama umoja, na sisi kama kaka zenu lazima tuwaunge mkono. Waliungana na FARDC na sasa hivi wanaongea Kiswahili kimoja, wanaongea Lingala moja, wanaongea Kifaransa kimoja na wanaongea Kiluba kimoja, yani wanaongea lugha ya taifa ni moja, na kusema tutatembelea kwenye mstari ambao utasemewa wa kwanza. Kama ni mzalendo ndio alileta ile wazo twende pale, tunaukagua na tukiona uko sawa tunaenda, na kama ni FARDC ndio imeleta wazo twende pale, wanakagua wakiona iko sawa wanaenda. Saizi wanatembea kwenye sheria ambayo ukisaliti nao wanakusaliti, wakikubwana wewe ni msaliti baba wewe jua na ndolo na kuona, kama sio na ndolo na kuona manake utakatwa vipande. Nikiongelea kukatwa vipande pale unakuwa unanielewa zaidi. Hata nikukaribisha kuendelea kufuata habari zetu. Hiyo ni kesho asubuhi, tutapatana kwenye majira ya saa 12 kama kawaida yetu asubuhi, na kuna saa 6 mchana vile vile na saa 12 jioni. Tutakuwa tuko wote kwenye ziara kwenye tovuti hii ya Kivu Live TV. Share, like, comment na subscribe kwenye channel yetu.